All right, the Kamukunji Peace Cup Soccer Tournament was launched by the Kamukunji Constituency Member of Parliament, Yusuf Hassan, at Kamukunji Grounds. The tournament, which consists of 32 men teams and 8 women's teams, kicked off in the round of 32. The finals will be played on September 3rd this year. Katika kipindi hiki sisi tunataka watu wetu na vijana wetu washikamane, waje kwenye mchezo huu wa soka unaopendwa na wote, wapendane, wasikilizane, washindane, na mshindi ashinde. Hapa ndipo hapa tulipo naona ndio siku ya kwanza ambapo tumeanzisha tumezindua mechi hii na itaendelea kwa siku kadhaa. Na mshindi mwisho wa siku anapata nini? Mshindi mpaka sasa hivi si kitita kikubwa sana, hivyo bado tunachanga, lakini nataraji itafika mpaka milioni moja hivi. Kabra Sugar will battle now.